Jambo mwanaspoti na karibu tena sana katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemoka, tudodose dodose viwanjani na moja kwa moja. Tuanze na taarifa inayohusiana na riadha, ambapo shirika la kupambana na utumizi wa dawa zinazoharamishwa ama zilizoharamishwa michezoni nchini ADAC limesema kuwa limejitolea kabisa kuhakikisha kuwa linatoa kikosi cha wanamichezo wasiokuwa watumizi wa dawa hizo kwa michezo ya mwaka huu ya Olimpiki huko jijini Paris, Ufaransa. Kulingana na mkuu wa kitengo cha elimu na utafiti wa shirika hilo la ADAC, Daktari Martin Sisa, shirika hilo tayari limefanya vipimo vya lazima kwa timu zote zinazoelekea kwa michezo ya Olimpiki mwaka huu nchini Ufaransa huko Paris. Sisa pia alifichua kuwa vipimo hivyo vilianza kufanywa mwezi Septemba mwaka uliopita kwa kuzingatia makataa ya shirikisho la riadha duniani ya tarehe 4 mwezi Julai. Zaidi ya wanariadha 4,135 wamefanyiwa vipimo na shirika la ADAC na kuwafikia wadau 8,500 katika michezo ama katika mchezo wa riadha. Daktari Sisa kadhalika alifafanua kuwa wanariadha wamefanyiwa vipimo zaidi ya wana michezo wengine kwa vile mchezo wa riadha umeorodheshwa kwa ama kuwa kama mchezo unaokabiliwa na hatari kubwa sana na nyingi za matumizi ya dawa hizo haramu. In this venture, by shining a light of doping practice and advocating for clean sport, they help to protect the integrity of Kenyan athletics and inspire future generations of athletics.